nimechoka nayo. Oya oya brother. Poa poa. Niaje. Fiti fiti. Hey, leo umeng'ara nini? Wewe ni mgeni huko. Kwani ulikuwa Gikomba? Tukaa hiyo. Tukaa hiyo. Hizo ndio kwa tana donga pingapi? Lakini leo umeweza brother. Leo umeweza kabisa. Unaona kai yangu kaenda kununua yako. Hata. Lakini haijaweza kuliko yangu. Wewe uko na diki. Wewe acha acha manze. Hebu nicheki kofia manze. Hii ni kofia ama ni boxer brother? Kofia kwani? Ununua ikiwa kofia? Si ndio. Ununua wapi? Hapo kwa mato hapo kwa Gikomba. Unavaa in size yako? Si ndio walai. Kwa show in size yako hii kitu size yangu. Manze hii ni kubwa sana manze. Unatosha hapa ndani? Si ndio. Eh? Si ndio. Hata ya ni finya. Ni yako? Tena ni finya. Manze hizi swag za vijana siku hizi manze. Swag za swag zimezidi brother. Mmakali wezani ya. Wezani mimi nime kabisa. Lakini unajua unachekia au machizi huku kwa rodi. Hao wanakotanga mapepa walianza kama wewe. Walianza tu kama wewe. Niko poa. Kwa maboxa. Na next time ukutana naye na kumbe baba kinini, tikiba baba cha nini cha mapepa. Hii ni ngepa, kiboxa hii ni ngepa. Lakini leo umeweza. Sasa niko sawa sasa hivi. Na naenda tao manzi. Leo mshamba leo ameenda. Na naenda tao hivi. Unaonaje? Tuvuke.